Mimi nakupenda sana. Yaani sana. Yaani niko tayari kuwa nawe kwa mazingira yoyote. Mimi yule niko naye kwa sababu ni mzazi mwenzangu, tumezaa. Nipo naye tu ila mimi kusema kweli hisia zangu ziko kwako. Naomba unipe nafasi nyingine. Yaani tatizo msela wako yule. Yaani yule kisu mkononi. Yaani mimi toka mara kwanza nimekwambia. Mimi siwezi kukimbizana kimbizana mtaani kila nda kwa sababu ya mwanamke. Ndio maana nikaona nikuache. Yule mimi niko tayari kumwacha. Muda wote ule. Mimi nakupenda wewe. Yaani mimi kwako sijiwezi kabisa. Unajua wewe utakuja kuniletea matatizo. Sio matatizo gani? Wewe msela wako unanijua vizuri yule. Mimi nilikaachana na wewe kwa sababu ya msela wako. Na wewe yule hata sisiwe kwamba ni roho yangu. Wewe usijali bwana. Yule achana naye mtu mwenyewe. Yaani unavyomuona mwanzio. Kazi nafanya mimi, hela nafanya, yani hela natafuta mwenyewe. Yani halijielewi jana ume gani. Kwanza mfupi, mimi kwanza sipendagi wanaume wafupi. Afu ana ndevu kama wewe. Unaona Yule yani ni mtoto tu alitunganisha kwa bahati mbaya basi. Mtu mwenyewe yani nilikosea kwa kweli. Wala hujakosea lizi mpenzi. Mlevi, mwoni. Na kitu ambacho umesahau mpiga debe. Lakini Lizi, yule debe mimi nalopiga kwa ajili yako wewe. Mikosa langu liko wapi Lizi? Hata meli yenyewe huwa inalanda landa baharini, mwisho wa picha inatia nanga. Ina maana kwamba pale nimefika Lizi. Wewe kwangu hujafika. Lizi umefika kwa huyu brother meni. Sikuisikii panga wala sikuisikii kisu leo mimi. Sinazungumza sadiki moyo wangu bila babu unapoona. Kuna dogo yule mwanangu yule uso bwana yule mtaishi na nyinyi leo hii nakanyagia zangu ndonga naingia zangu debe natali naenda kuishi fresh ila hata kama nabeba magunia viazi mimi nabeba kwa ajili yako wewe siwezi kuwatozi kwamba huyu muuni wewe mwanangu dogo ishi nayo kama ninapokuachia leo Lizi huyu nangu ishi na fresh kilo safi. Na kuachia demu, demu kwa sababu mimi sio risk yangu, nielewe anipendi. Nimesikia makavu yake kazungumza fresh yani mwanangu mimi ni kweli mwanangu mapanga kunasi na kila kitu lakini sikushikii ni panga nyinyi mnapendana. Nimesikia kila kitu nyinyi mnapendana hadi fresh. Mnapendana ujue. Ala kumeziwezi kwa zulumu wapenzi yenu, unajua bali ya wewe niende zangu debeni nikaishi fresh. Dogo ishi ni naye ule fresh mzingatie mwanangu. Huyu mimi nakuachia ujue. Uje mke wangu wa ndoa namuelewa Lizi nampenda lakini Lizi ni mdogo sasa hivi. Mbona kwa Lizi? Lakini Lizi yenyewe ndio vile. Nipendi mimi anakupenda wewe. Nakutakia ni kila laheri. Nakutakia kila la. Kila laheri Lizi. Waze mwanangu kiroho safi tu mwanangu wewe mimi hujanielewa mimi mwanangu nimeposti nimetumia mabavu lakini haiwezekani siwaze mwanangu fresh sikuchiki panga wala kisu ishi nayo sasa nenda wapi. Yani mimi naona kama ni tego. Yani huyo hawezi kutuachoza kwa sababu mwanamke alafu mimi amenikuta nimeganda hapa. Aseme ametuachia kila la heri mtego huu. Ah. Mimi niache tu niende ngoja nikafikiri kwanza. Tunaweza tukatafuta simu yote hapa. Sio lazima tuishi. Nenda tu kwanza tutaongea baadaye.